siku mbili karibu nitungwe Mungu akanisaidia. Ya pili nimeingia 2020. Nimeenda nyumba pili pia napigia kitu. Unaona chusi nimepigwa na mimi na uwe na siku sidaki nakaa kumsafisha mikono. Na nikasa huyu mama anataka usaidie. Kama kuna mwenye anaweza msaidia, amsaidie. Msaidie kumsaidia chochote akiade. Mama anateseka. Anateseka kama mpa ya tano zini naenda kutafuta kitu. Haki msaidieni. Nimetoka hii nyumba yenye nimetoka ni ya hii. Na hakuna nyumba nimeenda nikae na amani. Nikupitia tu kitu. Pues